you all my personal greetings. Kwa safari ambayo Mungu ameweza kuneemisha na mkafika mahali hapa kikaoni. Kikao hiki ndicho mama alikuwa anaabudu. Na ndiposa tumeleta mwili wake mahali hapa ili tukaweze kuwa na ibada ambayo ni fupi. Maandiko yanasema ya kwamba siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufunia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Jicho lake huyo anionaye itaniangalia tena. Macho yako yananielekea, lakini sitakuwepo. Na jina la Bwana itukuzwe. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, tunakupa sifa na utukufu, maana wewe ni Jehova ukaaye juu mbinguni. Hakika tunataka kushukuru kwa safari njema ambayo Bwana umeweza kuandalia wapendwa kutoka kule Bungoma. Wamefika mahali hapa wakiwa na amani na utulivu ndani mwa mioyo zao. Ni kwa sababu Jehova umewajulisha kwamba hii ni safari ya kila mmoja. Asante Baba kwa yote ambayo umeweza kututendea. Mama anasema ya kwamba hataona mema tena katika ulimwengu huu. Anaposhukishwa mahali hapa, tunapoelekea ndani kwa ajili ya hekalu ambalo alikuwa akija kwa ajili ya kukuabudu. Mungu tuongoze safarini kwote, tunaposhuka, tunapoendelea, Mungu utakuwa pamoja nasi. Utatuongoza katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen.
hai chueni hakuna mwenye uwezo juu ya roho aisuye roho wala ana mamlaka juu ya siku ya kufa wala kuna kuruziwa katika vita vile wala nguofu hautamuokoa yule aliyeusoea. Jina la Bwana litukuzwe. Mtakatifu Jehova, tazama tungelikuwa hakika na uwezo wa kuzuia roho ya mama isitoke katika uhai, Baba, tungelifanya hivyo, lakini kwa sababu hatuna uwezo wala mamlaka yoyote juu ya maisha, hakika mama ako mikononi mwako. Tubariki tunapoanza safari hii, tuwe pamoja nawe katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
katika amani. Baba wetu katika jina lako ambalo ni takatifu. Tu katika lango hili ambapo mama alikuwa akiabudu. Hivi sasa analiaka anapoenda nyumbani kwake ambapo alikuwa akiishi. Atakapo kwake akienda katika shule ya kanisa, shule safi. Wacha amani kapate katika kanisa hili. Wacha ushike kwa roho mtakatifu katika kanisa hili. Naumini wote wakabarikiwa inuliwe. Kwa kila mmoja anakuwa katika ibada hii, wacha akabarikiwe katika jina lako. Nao ikesa mwili. Thank you.